ilibidi niongezewe damu mazi. Mwili ilikuwa imeanza kuwa weak kabisa. So nilikuwa pabaya sana yani. Nilikuwa ile unasikia situation mbaya sana kabisa. Yeah. Fagilia TV wanafagia news zote. Wanakuletea vitu moto moto. Subscribe to Fagilia TV. Yo people, watu wangu wa nguvu. Mambo vipi? Mimi naitwa MC Joshua Boy of the way from UK na tuko hapa ndani ya Fagilia TV. Na unajuaje Fagilia TV tunafagia kila kitu. Yep. Na siku ya leo by the way tuko hapa hivi. Nimewaambia nitawashow nini ili happen. Nini ilifanyika? Kwa maana yake by the way nimenyamaza sana yani. Nimenyamaza sana hapa YouTube hapa Fagilia TV. Again leo nilikuwa nataka niwa show nini ili happen actually. But before that wacha tulipe bills kidogo. So kuna FT Cyber iko pale Kimbo. Pale Kimbo stage ukiwa ile building inaitwa Water Vibe Water and Accommodation inakuanga tu hapo nini hapo Kimbo stage. Ukiwa tu hapo ulizia Water Vibe iko wapi, utaonyeshwa ni building kubwa sana. Ukienda tu pale ground floor kuna cyber inaitwa FT Cyber wanafanya all cyber services zote, photocopy, printing, scanning, zote mazee, typing zote unafanywa tu pale hivyo. Najua kila msee lazima tu atoe photocopy ya. So ukiniangalia tu vizuri siko sawa by the way, siko sawa. Hata ukiniangalia macho hata leo sina ile psyche na kuanga nayo yani. Kwa maana yake by the way nimetoka osi right now, nimekuwa osi juu waje niwaonyeshe naweza ana naja by the way hii stuff ilipasuka ikatokelezea hapa. But then ilikuwa naendelea medical treatment. Wish ningeonyesha day 1 venye ilikuwa. Day 1 it was bleeding kabisa. Hata day 1 singeweza kureko juu ya damu. Damu ilikuwa inamwagika kabisa. Ilibidi niongezewe damu mazi. Mwili ilikuwa imeanza kuwa weak kabisa. So nilikuwa pabaya sana yani. Nilikuwa ile unasikia situation mbaya sana kabisa. Yeah, so ndio niko hapa hivi niwaeleze nini ili happen. Ndio nimeona watu pale status wakiniuliza kwani Joshua ulisalimiwa? Kwani MC Joshua ulisalimiwa? Mimi sijasalimiwa. Maybe nilisalimiwa ni grau. Maybe grau ndio ilinisalimia this time. Yeah. So ilikuwa hivi. Sijui nianze hii story vizuri. Ni ile tu kuosha nyumba mazee, venye unakuanga pale chini unaosha tu nyumba. Wa mazee, mimi nakwambia nilijipata chini mazee. Chini kabisa. Sasa sijui niligonga ai. Zaidi sielewi hiyo situation kuliendaje mazee. Chini kabisa then ikibleed kabisa. Yaani hii stuff ile yenye iliumia. Hata sasa hii imepona by the. Ilipasuka this side. Unaona? Wish ningeonyesha hizo madawa. Niko na madawa zenye nilipewa by the. Kuna madawa tofauti. Nafaa kuonyesha hizo madawa by the. Ya by the nafaa kuonyesha hizo madawa. Hizo madawa zenye nilipewa mazi. So ni ile tu mazi kuanguka. Ile hiyo ni shetani ama ni nini? Leo kuna day last year nishaanguka by the kuliko kuna nyesha then nika slide kwa zile stairs mali. Hiyo time nikaumia mkono. But this time mbele sijatengeneza hizi stuff mali. Bia siko fit vile. Kuna medical hapa nilipewa, sijui mic nitafanya aje. Leo sina director, ni mimi najishoot. Kuna hizi madawa. Na hizi ma medical sijui kama mnaziona, ziko mingi sana hapa hivi. Hizi zote. Ziko mingi sana mazee. Hizi zimejaa tu hapo kwa hii nini. Na zote ni costly by the way. Imebidi tu nizibai juu sikuwa na otherwise. Sasa so this is the point guys. Nizichukue zishianguke hapo.
zinaweza anguka hapa chini. Niweke kwa bagi ndio zisianguke. Ya so madawa ndizo hizo zenye niliweza kupewa pale ni doki. Sikuwa na otherwise. Then kulikuwa na ile sindano. Lazima ungedungwa ile sindano ya tetanus. Wenye wanajua kitu ikikuwa penia kama hii, lazima ile sindano. Yeah. So wenye wana, baadhi ya kumekuwa na wase wengi wanauliza maswali mob sana. Juu niliweza kupost pale nini ili happen, unaona? Baadhi ya mdomo tu ilikuwa imevimba yote. Yaani yote ilikuwa imevimba, ile unasikia kuvimba kabisa. Wenye iko. Hata sasa hivi baadhi inaendelea kuchukulia. I think hizo dawa zinasaidia ku reduce ile kuvimba. Day one zilikuwa yote imevimba. Umeona ile picha yangu yenye nimeanza nayo hapo. Venye ilikuanga situation. Then kibaridi, unajua sasa lazima nikunywe maji moto. Sasa lazima hata nikienda kukula wapi, lazima maji moto, lazima maze. Yeah. So in short ni kuanguka tu pale nikiosha maze. So ile ku slide maze nikajipata. Unajua nilikuwa tu siko nimevaa slippers. Baadhi nakuwa mafiti maze ukiosha pale unavaa tu ma slippers maze. Wa. Slippers by the way zinasaidia sana. Baadhi kuna wase wamesema tu watani support, so nitaweka namba yangu pale. Juu hizi madawa by the way ni expensive sana yani. So kama ungependa tu kunisupport, namba tu iko pale chini maze. Itakuwa kitu mzuri sana. Mkiweza kunisupport maze, at least nirudi tena nikiwa fiti kabisa. Niwachapie interviews nikiwa fiti kabisa. By the way nilikuwa na plan mob sana. Kuna wase by the way tulikuwa tumeplan iwi kitu chape vitu mob. Lakini sasa hata unasikia venye naongea by the way. Unasikia venye, unaona tu lips venye zinaenda maze. Ni nono sana, zinataka kukaa zile za diamond. Musije mukani confuse na diamond. Ni kubwa by the way. Lakini I think this side ndio imebaki baki. This side, yeah. This side. Yeah, jenga angalia ndio hii. Hii by the way, hii side imepasuka hadi hii side ingine. Ilipasuka yote. Hata ukiingiza kakitu hapo kama kakitu, kama kamti. Ukiingiza kamti pale by the way. Kana tokelezi hapo mbele kabisa. Ndio ni chungu. Yeye sasa nitafanyaje mazi? So ni cha muhimu sana by the way ni kuombea tu mse. Akuwe fiti kabisa. Yeah. Na hope by the way itakuwa fiti kabisa very soon. Nirudi niwachapie kitu by the way hapa hivi. So muendelee na kunikumbuka tu kwa maombi. Hope mambo itakuwa fiti kabisa. Hope itakuwa fiti kabisa. Unajua hii wiki by the way imekuwa na mambo mop sana. But tuendelee kusupport by the way. Tuendelee kusubscribe ile Fagilia TV. Ina mambo inakuwa fiti kabisa hapa ndani. Unajua Fagilia TV si tunafagia kila kitu, si ndio? Si tunafagia tu kila kitu. So tuendelee kusupport. Na mambo inakuwa muro, mambo inakuwa fiti kabisa. So wenye wananiuliza, already nimewajibia. Nishajibu kila kitu. So hope tutaendelea kusupport each other. Ina mambo inakuwa muro, mambo inakuwa fiti kabisa hapa ndani ya Fagilia TV. Yeah. Jana waonyeshe huku kukuaje huku. Ai, kuna daga nionyeshe ile venue niko venye kuko kwenye nashutia. Again naona light ni kama imekata. Light ni kama by the way imekata kabisa. Nione kama itaweza. I think itaweza maze. Ya so tuendelee kusupportiana. Till next time ladies and gentlemen. Na by the way kuna wase wananipigia simu wanataka kuhost show. Unaweza come through tu pale. Ni DM ile namba yangu 0706037083 0706037083. Kama ungependa tu kutuchapia show hapa hivi. We come through tuchape maneno. By the way mi upatia wase platform.
Wase wengi by the way wamepitia hapa Fagilia TV na sasa hivi wako mahali fiti sana. Na mimi ufurahia by the way. Mimi ufurahia mse akienda juu by the way. So tuendelee kusupportiana. Kupush each other. Ufurahia tu mwenzako akigrow. Usifurahia akiwa down. Ufurahia akigrow. Ni ufurahia juu watu wamenipigia simu wananiuliza, "Joshua mbona upost? Joshua ulienda wapi? Joshua uko wapi?" Nimefurahia. Niko na watu konzani sana. So tuendelee kusupportiana. Ina mambo inakuwa fit, inakuwa murwa. Ladies and gentlemen, till next time.